Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe kukutana pamoja nasi. Tunataka kupata somo letu la siku ya leo, na kabla tujapata somo tutaomba, baadaye tutaendelea katika jina la Yesu. Omba. Baba, katika jina la Yesu nakuja mikononi mwako, tusema ni asante. Angalia ni wakati mwingine na kabisi watazamaji mikononi mwako. Yes. Wako mahali pale kwa ajili ya mafundisho, na imani ya kwamba mafundisho haya yatawajenga. Yes. Shetani kuja kuipa akili zao akapate kushindwa, na ni katika damu ya Yesu Kristo amen. Tunataka kujifunza kuhusu upendo wa mama kwa mtoto wake siku ya leo. Kwa hivyo nataka ufungue pamoja nasi kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 3, na tunasoma kuanzia 3 mpaka mstari wa 10. Kwa hivyo tunapoendelea kusoma, niko na imani ya kwamba utajifunza vile unaweza kaa na mtoto wako kama mama, na upendo wako kwa mtoto wako ni upendo wa aina gani. Tunataka tusome andiko. Tutasoma kitabu ni Kutoka 2, tuanzie mstari mdogo wa 3 tukiendelea. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akatuweka katika majani kando ya mto. So naona mama alikuwa na upendo wa ajabu kwa mtoto wake, na alipoona ya kwamba amehukumiwa kifo huyo mtoto wake, aliweza kufikiria kila wakati jinsi anaweza kuokoa mtoto wake. Tunaona kwamba katika hiyo upendo ambao alikuwa nayo, alifikiria, na katika kufikiria kwake akapata akapata maono kutoka kwa Mungu ya kwamba kuna kitu anaweza tengeneza na aweke mtoto. Na wakati alifikiria kweli, tunaona alitengeneza kitu kikaitwa kisalina, na akaweka ndani mtoto wake. Na waje tuone, tuendelee na masomo, tuone baada ya kuenda kitu gani kilifanyika. Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi pindi Farao akashuka aoke mtoni, na vichakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kichakazi wake kwenda kukileta. Tunaona ya kwamba wakati sasa huyu mama, Mungu aliweza kuwa amempatia ujasiri, aliweza kuona ya kwamba kuliko aache huyu mtoto wake auawe, akapata hiyo akili ya kwenda kuficha huyu mtoto mtoni. Inatuonyesha ya kwamba sisi hata kama wamama, tunaweza kuwa wamama ambao tuko na ujasiri wa kuweza kuficha watoto wetu ili hata wasinaswe katika dhambi. Tutaficha watoto katika kuwaelimisha, katika kuwafundisha, katika kuwaelekeza. So unaona wakati mtoto aliweza kuweka katika mtoni, kwa sababu Mungu wetu naye ni Mungu mwaminifu, aliweza kupitia katika pindi ya Farao na akaweza kwenda kuokoa yule mtoto, kwa sababu ya ile upendo na huruma ambayo mama yake alikuwa naye. Mungu aliweza kuangalia ile huruma na akaona kwamba asiachilie mtoto aweze kuzama katika yale maji. Wacha akamtume pindi Farao, naye katika kule kwenda kuoka akaona hiki kisanduku na akaenda kumwokoa ile mtoto, na mtoto akatoka kama hapo hai. Sasa ndio kwa sababu naona kwamba upendo ni kitu cha maana sana. Wakati ile upendo mama alipenda mtoto wake Musa, ilifanya mpaka akakosa kuwa na amani, akafikiria jinsi anaweza kumuokoa. Hata nataka kuhimiza kama wamama na wazee, saa iko na watoto katika boma lako, na kuna mtoto unampenda, lakini hali ambayo ameanza kuenda nayo, ama wale ameanza kutembea nao, ama njia ambayo ameanza kutembea asikupendezi, kisafina ambayo unaweza weka mtoto wako ili aweze kupatikana katika mikono mbaya, ni kumuombea, kumpeleka kanisani na kumfundisha neno la Mungu. Akishika neno la Mungu, atakuwa ameingia kwa safina ambayo ni kanisa, na kanisa italea mtoto wako vizuri, itamuelekeza, na sasa kama alikuwa ameanza kuenda vibaya, atatulia na atanyenyekea. Na tena tunaambiwa ya kwamba katika hiyo maandiko, inafaa kama wewe ni mama, uwe mama ambao uko na maono, na maono yako iwe na siri.
usiwe tu mama ukupayuka payuka kwa sababu unaona huyu alifikiria. Na wakati alitoka na huyu mtoto akienda, alisimama mbali kuangalia kuona ni kitu gani kitatendeka kwa mtoto wake vile alikuwa amempenda sana. Wake tuone baadaye kuna nini kilitokea. Akakifungua akamwona mtoto na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia akasema, huyu ni mmoja wako wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia pindi Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu. Neno linaendelea kutuambia kwamba katika ile hali ambayo mtoto alikuwa ndani, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa bado ni mchanga, kwa vile pindi Farao alipofika katika ile mtoni na kumchukua ile mtoto, tunaona ya kwamba huyo mtoto hakuacha aendelee hivyo. Ile huruma ambayo mama alikuwa naye na ile maombi ambayo alikuwa anaomba iliweza kumuingia ile pindi, na akasema ya kwamba ni heri aende alete walezi, wacha wamchukue huyo mtoto wamnyonyeshe wamlee ili akue. Tunaweza nyonyesha watoto aje? Unaweza nyonyesha mtoto wako kwa ajili ya malezi mazuri, kwa ajili ya kumuelekeza, kwa ajili ya kumuonya na kwa ajili ya kumuombea. Unaweza pata wazazi wengine hawajali hata watoto. Watoto wako tu hawana mwelekeo. Hiyo inakuonyesha kwamba hapo mama utakuwa hauna hiyo hekima kama ya huyu mama wa Musa. Lakini unapokuwa na hali ya hekima hata wewe mwenyewe, sio na timu tota aliweza kuhurumiwa. Hata wewe mwenyewe unapoishi katika hiyo ulimwengu, kuwa ni mama ambao utakuwa na huruma. Kwa sababu wewe wakati na hurumia wengine, Mungu naye atamtuma yule ambaye atakuja kuhurumia. Sio na mtoto anahurumiwa tu na watu ambao si mama yake. Kwa sababu ile upendo ambao mama yake alikuwa nayo iliweza ingia wale wa mama, wale wanawake, ili wakachadiliana ya kwamba ni heri wasiache huyu mtoto aangamizwe, wasiache huyu mtoto afe kwa ajili ya kunyonya, wacha wakatafute mlezi ambaye anaweza lea huyu mtoto na amlea kumnyonyesha ili akuwe katika hali ambayo inafaa. Na mimi naona hapo aliona wacha atafute mama Mwibrania, kwa sababu alikuwa anajua kila kabila wanakuanga na utaratibu wao yenye wanafuata kwa ajili ya malezi. Sasa akaona akitafuta mama Mwibrania, kwa sababu huyu mtoto ni Mwibrania, atamlea vile Waibrania huwa wanalea watoto wao, na huyu mtoto atakuwa salama. Na unaona maajabu, alikuwa anaita mama yake mwenye kumzaa ndiye alikuja kulea mtoto yake, na pia analipwa mshahara. Hiyo inaonekana ni ujasiri hali ya juu. Ikiwa mama yoyote anaweza kuwa na ujasiri kama huo, anaweza lea boma lake, anaweza fanya mambo mazuri katika nchi yetu ya Kenya, na anaweza fanya mambo makubwa ikaonekana. Kwa sababu unaona kama ni mama mwingine angeenda pale, na baada ya miezi mbili tatu angeweza kuambia kwa rafiki yake ati huyu mtoto ni wangu. Lakini unaona huyu mama ujasiri ambao Mungu alikuwa amempea, alifumilia tu na ikakuwa siri na ikabaki hivyo. Ilikuja kujulikana baadaye kama mtoto ni mkubwa, ni mzee mzima, ndio ikakuja sasa kujulikana. Hiyo inatuonyesha nini? Sisi kama familia inafaa kama kuna mambo fulani ambayo unapitia katika boma lako, usiwe mtu wa kuambia kila mtu. Kuna mambo mengine omba tu ufumilie, na katika kuomba na kufumilia Mungu atakupatia mwelekeo bila alipatia huyu mama mwelekeo ya kuokoa mtoto wake. Sasa tunataka kusoma tuone ni mtu gani alikuwa anatafuta huyo mtoto na alikuwa anataka kumuua kwa sababu gani. Mstari wa 9. Pindi Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa pindi Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa. Akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Neno natuambia kwamba wakati huyu mama aliendelea kulea huyo mtoto, ilifika mahali sasa mtoto akakuwa mkubwa, na huyu mtoto naona kwamba akapewa jina ya kwamba anaitwa Musa. Tunaposoma hii historia, kwa sababu ya ujasiri wa mama yake, tunaona Musa alikuwa anakakuwa mtu mashuhuri sana, mtu mashuhuri ambaye pia Mungu aliweza kuanza kumtumikia. Inatuonyesha kwamba nasi pia tunapolea watoto wetu tuwalee katika njia ambayo inafaa, ili baadaye watakuwa ni watu mashuhuri katika hii ulimwengu. Tukilea tukawaambia mambo mazuri, mambo ambayo anaweza kuwajenga. Lakini unaweza pata familia zingine
Wamama wanalea watoto katika njia ambayo si nzuri. Yaani unalea mtoto ukimwambia mambo ya kumshusha, ya kwamba hata huyu inajua hata akisoma hakuna mahali ataenda, ya kwamba huyu hatafanikiwa. Mambo kama hayo ndio unaona inaweza kuleta shida. Lakini huyu mama alilea huyu mtoto katika njia nzuri, na baadaye Musa akakuwa mtu mkubwa katika hiyo nchi. Tunaona kwamba napoendelea kusoma historia ya Musa, baadaye aliweza kuongoza wana wa Israeli na kuwaokoa. Sasa inatuonyesha kwamba tulee watoto wetu tukiwaelekeza katika njia ya Kikristo, tukiwafundisha wakiwawa ni watoto ambao watakuwa wananyenyekea, ili baadaye watakuwa ni watu wakuu katika ulimwengu wa kisasa. Sasa nataka kuongezea nikisema ya kwamba huyu alikuwa Mwibrania na alikuwa anaishi katika nchi ya Wamisri, na katika nchi ya Wamisri akakuwa na akajifunza tabia ya Wamisri, hata kama yeye alikuwa Mwibrania. Unajua mtoto wakati anazaliwa, anazaliwa akiwa tu ana kitu chochote, ni kama tu vile unaweza nunua CD ama ununue mtungi ya maji. Kama bata haina maji haiwezi kuwa mzito, lakini wakati unaweka maji unataka kupeva, ndio sasa inakuwa na uzito. Sasa Musa alienda kama bata hajui chochote, maana kalikuwa katoto kachanga. Lakini baada ya kuwa mtu mzima polepole, alikuwa anajifunza kuona yale ambao Wamisri walikuwa wanafanya. Kama Wamisri walikuwa watu wa kupikana, pia yeye alijifunza hivyo. Kama walikuwa watu wa maombi, alijifunza hivyo. Ndio kwa sababu nakwambia, ukitaka kuwa mjasiri, lea mtoto wako katika mafundisho ya kanisa na umuonyeshe kanisa kila wakati, na atakuwa mtoto wa neno na Mungu litaingia kwake. Muonyeshe kwamba usipikane na mwalimu. Mwalimu akikufunza, sikia yale anakufundisha, ili mwalimu akiwa rafiki yako ndio unaweza kupita mtihani. Na ukiwa mtu wa mtoto wa kiburi, mwalimu anakufunza usikii, hauwezi kuelewa chenye anakufunza. Sasa tunataka tufundishe watoto wetu mambo kama hayo. Tuwafunze hata ukiona mtu mzee, huyo ni baba. Bora tu mtu mwenye amekushinda ni mtu mzima, muite baba. Mtu kama mimi muite tu mama ama nyanya. Wakati nafundisha hivyo, watoto wetu wataendelea kupokea baraka kwa Mungu, kwa sababu watakuwa na maadili mema, watakuwa na mwenendo mwema. Kumbuka ya kwamba somo letu la siku ya leo tunafundisha upendo wa mama kwa mtoto wake. Endelea kusoma mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama misiko yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akawaambia yule aliye mdhulumu mwenzake, mbona unampika mwenzako? So unaona, sasa nilikwambia mtoto unapomzaa, kile kitu ambacho kinafanyika penye yako, hiyo ndio kitu atafanya. Kama hiyo nyumba ni ya kutengeneza pombe, mtoto atakuwa akichua ni kukunywa pombe. Kama hiyo nyumba itakuwa ni ya maombi, atakuwa akichua ni maombi. Sasa unaona Musa bila alikuwa kule Misri, na watu wa Misri walikuwa wanapenda vita. Unaona? Pia yeye amejua kwamba mpaka lazima kitu yenye anaweza fanya ya maana na aonekane ni mwanaume ni kupigana. Sasa ndio nataka nikwambie tuwe wa mama wajasiri, ambao tunaweza fundisha watoto wetu na kuwaonyesha maandiko kwa Biblia. Wakati unafundia mtoto wako na unamuonyesha mambo kwa Biblia, unamsomea maandiko, ataelewa na atajua vile anaweza kukaa. Kwa mfano kama sahi, wakati ambao tunaishi ni wakati mgumu sana. Ni wakati ambao ni wakati mgumu wa ajabu. Unakuta mtoto msichana ameshuka nywele, mtoto kijana ameshuka nywele, unakuta mtoto msichana amekaa kama kijana, kwa sababu sasa maadili mema imeanza kupotea kwa wanadamu. Na vile maadili mema imeanza kupotea, ndio ilifika mahali Musa bila alipelekwa kule nchi ya Misri, ilibidi mpaka afanane nao ndio aweze kukaa nao. Maana huwezi kaa na mtu anafanya hii na wewe unafanya hii na muelewane, mtakosane. Sasa nataka wewe uongee hapo.
unaona namna gani vile tunaweza fanya ili watoto wetu tukitaka watoto wetu waone tunawapenda, ni kitu gani tunaweza fanya kwa watoto wetu paka hata kama amekaa anafikiria kweli mama ananipenda. Unajua mtumishi wa Mungu, wakati ule wa kitambo wazazi walikuwa na nafasi na watoto, lakini wakati huu mama hako busy, baba hako busy, watoto wanaangaika tu huku na huku. Lakini tukitaka watoto wetu warudi katika mstari, wacha sisi kama wazazi tukue na nafasi ya kukaa na watoto wetu na kuwaelekeza na kuwaombea na kuambia ukifanya hivi ni mbaya, ukifanya hivi ni mbaya. Tunapokuwa na nafasi ya kukaa na watoto wetu na kuwafundisha, mimi naona watoto watarekebika. Na ndio unaona mtu hapo na mtoto wa miaka 10 ameshamnunulia simu. Na amemnunulia simu kubwa sana, hiyo simu ni ya touch screen. Huyo mtoto vitu zenye anaangalia kwa hiyo simu, katoto kadogo kamejua kuoperate simu. Wakati kanaangalia vitu kwa simu, kakitoka hapa kanaenda kuangalia kwa TV, TV pengine inaonyesha vitu ya watu wazima ama vitu tofauti, kanarudi kwa simu kanaangalia. Unakuta sasa mtoto amefika miaka 15 ameharibika. Ameshaika tabia fulani kupitia kwa mitandao. Na unaona sasa kupitia kwa simu mtoto wako ameharibika. Sasa sisi wazazi tuchukue nafasi ya kukaa na mtoto wako na kumuonya, kumwambia hii kitu ni mbaya na madhara yake ni hii na hii. Na ilifanyika kwa mtu fulani na vile ilifanyika huyo mtu aliharibika, maisha yake ikakuwa hivi, ikakuwa hivi. Sasa ingine ndio napenda watu wengine kama hawa wasungu. Wanapenda kufundisha wakionyesha mfano. Yaani unafundia mtu na unaonyesha ukikunywa pombe utakuwa kama fulani. Unaona fulani alikunywa pombe mpaka wakaua, akakufa. Ukitaka kuwa mtoto mzuri usiwe mwizi. So unaona fulani vile alikuwa mwizi walimuua. Ukiwa mtoto, ukitaka kuwa mtoto mzuri usiwe kaidi. Unaona mtoto wa fulani pale alikuwa kaidi, alikuwa anaibia watu. So unaona walimuua. Sasa unafundia mtoto wako ukimwambia sababu, unamwambia na kukataza hii. Na kwa sababu ya mwisho wa hii ukikataa kusikia yangu huwa inaweza kukuletea madhara fulani. Ama namna gani? Ndio hiyo mtumishi wa Mungu. Unachua tena hapo nyuma. Mtoto aliheshimu kila mtu umri ya mama yake ama baba yake. Na hata wewe ungekuwa tuna ruksa ya kukutana na mtoto wa jirani yako kama amekosa na unampanish hapo kwa hapo. Ndio watoto walikuwa wako na heshima. Lakini saa hivi ya ubinafsi iliweza ingia katika watu. Wewe kama labda hata mtoto wa jirani yako umempata katika hali mbaya, wakati unaweza rekebisha huyo mtoto ama umuonye, na mtoto aende ambie mzazi wake, tena kutakuwa na mkokoro. Ndio unaona hata watoto wameharibika tu kwa sababu watoto pia nao ile heshima ambayo ilikuwa ile ya kitambo saya kuna. Lakini tunapoelekeza watoto wetu tukiwaonyesha katika Biblia, tukiwaonyesha mifano vile mtumishi amesema, watoto wetu watarudi katika haya maadili na dunia pia itakuwa imebadilika. Kwa sababu hata sasa hivi mtoto hata miaka 14 kijana anajua mambo ya kunywa pombe, anajua mambo ya kuvuta bangi. Lakini hizo miaka za nyuma mtoto kama huyo alikuwa innocent, alikuwa hajui chochote. Lakini saa hii kulingana na hali ya digital, mitandao pia simefanya watoto wanajua mambo ambayo inashinda akili zao. Ndio kwa sababu mimi nilikuwa nasema kwamba upendo wa mama kwa mtoto ni kuhakikisha kwamba mtoto wako anakaa salama, anakaa maisha mazuri. Kwa mfano kama saa hii imefika mahali mama anaweza saa watoto watatu mahali, anakosana na huyo bwana anatoka naenda anazaa wengine wawili mahali, anakosana na huyo bwana anatoka naenda mahali pengine anazaa huko mmoja, na hawa watoto wote wametoka kwa tumbo ya mama mmoja, lakini baba ni watatu ama wanne. Sasa hao watoto wanakosa maadili mema kwa sababu wanapata mafundisho ya baba peke yake, lakini mafundisho ya mama wanakosa. Na wale ambao wanakaa na mama pengine wana baba, wanakosa mafundisho ya baba, wanapata ya mama peke yake. Na hiyo inachangia sana ulimwengu kuharibika na watoto wetu kuharibika. Lakini mtoto kama sisi tulikuwa tunajua ya kwamba unakaa kwenu na unakaa na nyanya na babu na baba na mama. Kwa hivyo sasa tulikuwa tunapata mafunzo kwa baba, kwa mama. Ukikosa baba anakuchapa, mama anakuchapa, ukienda kwa babu pia anakuonya, anakufunza. Sasa ikaonekana hiyo wakati wetu ilikuwa wakati mzuri wa utulivu sana. Mtu alikuwa anafikia hata miaka 30 ajui mambo ya wanaume. Yeye bado tu amejitunza.
Maana tulikuwa tunafundishwa na nyanya zetu ya kwamba ukienda kufanya ukienda na mwanaume mwingine kama hataki kukuoa, wewe sasa utakuwa umeharibika. Wata tuletea ng'ombe hapa, maisha yako itakuwa mbaya. Sasa tukaokopa kabisa, tukakaa katika hiyo utakatifu. Lakini saa hii kulingana na vile watoto wanakaa na wengine wanawafunza, wanatembea na watu, wanaona vitu tofauti, imefanya watoto wetu wameharibika kama pato ni mdogo. Akifika kiwango ya miaka 20, 30 ameharibika, amelewa, amekuwa tu kitu kingine. Na hata kama hajalewa, pengine amezaazaa tu na wasichana kama ni kijana, ana rutoto rumejaa. Ama kama ana hiyo rutoto, amejaa ingia katika kikundi, ambayo hiyo kikundi ukiangalia, sio kikundi ambayo kinaweza fanya mtoto wa mtu aendelee. Sasa naomba hii wazazi, kama umeoleka kaa pale, ulea watoto Mungu amekupea, wanahitaji sana msaada wako. Kuwa tu na upendo wa mama, fumilia pale, ili uweze kusaidiana mzee wako kufundisha hawa watoto ambao Mungu amewapatia, kwa sababu ni baraka. Ama wewe unaona na mzaba. Hivyo. Kwa sababu generation ambayo tuko nayo saa hii, watu wamekosa uvumilivu. Ndio unaona sasa mtu kutulia mahali pamoja imekuwa ni shida. Lakini unaporudi katika ile mwelekeo ya kitambo na uvumilie tu, kama wewe mama umeoleka utosheka na bwana yako na ukae mahali pale, tunapolea watoto wetu kama wazazi wao, yani mama na baba, watoto tuwalee pamoja, hao watoto watakuwa tofauti. Watakuwa na maadili mema, watakuwa pia ni watoto ambao watanyenyekea na kuwa na heshima. Lakini kama ni mama kutoka toka na kuoleka huku na huku bila mwenzangu amesema, unajua tena wale watoto nao pia wanaiga tu mfano ya mama. Hakuna vile sasa watoto watatulia mahali pamoja. Lakini kama ulitulia tu mahali pale, umelea watoto wako mahali pale, watoto pia wanajifunza. Watasema ya kwamba mimi nataka Mungu anisaidie nikae maisha ambayo baba na mama wameishi. Kwa sababu hakuna siku watoto wameona mama na baba wakikombana, wakifukuzana, wakipigana. Waliona tu mama, hata kama wanakozana, mambo yao yanamalizia tu kwa bedroom huko wakati watoto wameenda kulala. Lakini saa hii pia hata wazazi pia tumechangia kuharibu hawa watoto. Kwa sababu mama na mzee wanarushiana tu maneno mbele ya watoto. Inafanya hata mtoto anaona kwamba hapa nyumbani kwetu hakuna amani. Mtoto anaanza kutorokea kwa watu wa ukoo, anaenda kuishi kwa mjomba, anaishi kwa shangazi, na huko penye anatembea anajifundisha tabia tofauti tofauti. Sasa mtoto kama huyu tena kumleta atulie inakuwa ni baya. Lakini unapokuwa watu wa kuvumilia tu mahali pamoja, watoto watakuwa na maadili mazuri. So unaona kama sasa kwa mfano, wewe uko na mtoto wa miaka 14 na unatoka na yeye mtoto msichana, unaenda kuoleka kwa bwana mwingine, unabeba huyo mtoto unaenda na yeye. Unajua huyo mtoto atakuwa akifanya hivyo kwa sababu anajua mimi mama yangu alitoka na mimi akaenda kuoleka kama naona nikiwa mkubwa hivi. Sasa hata mimi nikizaa kwa watoto wawili na nitoke niende mahali pengine si mbaya. Unaona? Sasa sisi wazazi tumejangia kuharibu watoto wetu. Tafadhali kuanzia leo, kama wewe ni mzazi, tulikuwa tunajifundisha upendo wa mama kwa mtoto, rekebisha mwenendo wako, tulia katika boma lako na watoto wako, onyesha mtoto wako mapenzi, mapenzi ya mama. Mapenzi ya mama kwa mtoto wako ni kumpenda na kumtakia mazuri na kumnenea mazuri. Unajua wakati unanena kwa mtoto wako mambo mabaya, hiyo ndio atakuwa ndani. Ukimnenea mambo mazuri, atabarikiwa. Nenea mtoto wako baraka. Kila wakati ukimuita, mnenee mambo mazuri, na hiyo mambo mazuri itamfuata. Vile Musa aliweza kunenewa na mama yake Baraka, na mama akaenda kusimama pale na akamchukua akamnyonyesha mpaka akakuwa mtu mzima. Lakini unaona sasa Musa, tutaendelea na hiyo kitabu wakati tutaendelea na somo la lingine ambayo tutarudi siku wiki ijayo. Tunaona kwamba Musa naye hakuchukua hiyo upendo akakuwa nayo mpaka mtu mkubwa. Maana angekuwa nayo angefika mahali ya kupigana. Lakini mimi naona ya kwamba ile kitu ambayo kilifanya Musa akapigana ni ile upendo ya kuona mbona ndugu zangu wa Ibrania wanapigwa nikiona. Unajua hiyo kitu mama ndiye alikuwa amepanda ndani yake, tunda la upendo. Na hilo tunda la upendo likaendelea kukaa ndani ya Musa. Sasa mimi nataka tupande upendo kuanzia leo kwa watoto wetu, tunda la upendo. Watatupenda. Hata wakioa bibi kama ni vijana hawatatusahau. Kama ni wasichana wakioleka hawatatusahau. Kwa sababu tutakuwa tumepanda tunda la upendo ndani yao. Nafikiri leo tukifika hapa itakuwa ni vizuri
na mtazamaji utaendelea kushikilia haya mafundisho, kwa sababu na imani ya kwamba wakati utaendelea kuyashikilia mpaka kuna mahali penye ulikuwa unapungukiwa, siku ya leo haya mafundisho ukayashike, ili kama ulikuwa hauna upendo kwa watoto wako, siku ya leo utafuta kuwa na upendo na watoto wako, na kila wakati kuwanenea baraka ili wawe wa baraka, kwa sababu watoto wako wakibarikiwa nao pia watakubariki, na wakiwa hawana chochote pia nao utabarikiwa. Tuamini, tuombe. Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni mwema. Yes. Tazama tumekuwa tukiendelea na mafundisho kuhusu vile mama anaweza kupenda watoto wake. Yes. Asante Baba kwa ajili ya haya mafundisho na imani ya kwamba yatakusa kila mmoja. Yes. Na wale ambao wamesikia, wale ambao wametazama, Baba wataendelea kubadilika kuanzia siku ya leo. Yes. Tazama kuna wamama wengine wamenena kinyume na maisha ya watoto wao. Yes. Imefanya hata watoto wamelaaniwa. Siku ya leo Baba tunafungua watoto katika laana na watakuwa ni watoto wa baraka ndani ya maisha yao. Asante kwa ajili ya hili neno na ni katika damu Yesu Kristo na amina kuomba. Amen. Amen. Mungu wa amani akubariki na kutendee mema. Bye.